kwa namna yote ile. Tunaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na taarifa hizo. Ingawa uchunguzi wa awali ambao umefanyika mpaka sasa umebaini kuwa hakuna miundombinu ya reli iliyoharibiwa au kuhujumiwa katika himaya hii, kwa maana ya kipande hiki cha kutoka Moshi kuelekea Arusha ambacho mpaka sasa kimeshakarabatiwa kwa kilomita 23 na kazi ya ukarabati inaendelea. Hivyo naomba niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla.